Natambia mavua langu mbani nsieni kana ndongo ya chama cha Wiper Steven Kalonzo wa Musyoka mudanyane wa omonde wa trongwa nsieni ndongo ikauta. Na ilai mkwe tamba unzikayo nsiyake siyako kitu ya kevila chao President Vandhi ya Kenya ndini osa kwa ni mnene wa mwaka uyu. Vala Kalonzo ainene ya kaundini ya Kitui kumudanyane wa omonde wa viki ya kuweta kana savali yake ya kutuweka President wa katano wa ndino ya Kenya yivo. Na ndisa kuunga mwa onaitina wa imwesi ya ndongo ina ilai na kwata niti mkwata niyo ya oka. Kwethi wa inewe tangie ndini wa nguwacha niyo isu. Kalonzo ni waviki ya kwethi wa iweta kana itina wa ndongo ili ulani musali ya mwadaba diondongo na Moses wetangu la kwewe tanga. Kwethi wa kwa munenga odhei mwiani uwake wa kwekonia na kukitia kevila chao President Vandhi ya Kenya. Matuko kenda mwini wa nyanya mwaka niyo. Aidangile ni mwande kuitua mauvo. Ya chama cha Wiper Dr. Steven Kalonzo Musyoka Niwathuthya akamba Makavikiiye na Kwiyumilya na Kwosa Kura Ivinda Iteivituku Kalonzo Eatianite na Ndongoi Ingi Syivo Mutongoi wa chama cha Kanu Gideon Moi Mutandithya wa Nguma Cyrus Jirongo na Jimmy Wajigi Seneta wa Kaunti ya Makueni Mutula Junior Seneta wa Kaunti ya Masaku Agnes Kabindu Mudhama Nduma na ula wa Kitui Kikiyo Ndongoi ya Kaunti ya Kitui Irene Kasalu Ambunge Amemba mambunge sea county onduma na atongoi angi. Ainene achathe ni kei Cyrus Jirongo Niwathuthya enende makwatane na kubikia kuikithia kana ni maku na kula. Kwa wingi kubikia kilungu cha miongo dhanda tu yulu wa yana. Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP. Tukiwa na Wiper. Tukiwa na Kanu. Tukiwa na chama cha Madhakarua na Kenya. Tukiwa na bwana Mturi ipi tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu, hatutaki raundi tu. Tunataka tuketi pamoja na wengine, tupige hesabu, tujue tutapata namna gani asilimia 60, asilimia 65 au asilimia 70 raundi ya kwanza tutengeneze serikali. Nake ndongo ya chama cha Kanu Gideon Moi Niwathuthya akamba makwatane na maikwata mbau Kalonzo ndeni wasakwani ula ukita iweta weto kukwata mbau Kalonzo. Umoja wenu ni nguvu zetu. Umoja wenu. Ya pili, nikisimama hapa uzicheze karata na maisha zenu. Do not play casino with your lives. Kaeni na Kalonzo Musyoka na ujue ile mpango ambayo iko mbele ni mpango ya round one. Na ile mpango ambayo itapangwa na Kalonzo Musyoka akikuwa ndani na pia sisi kwa oka. Iko mengi ambayo tutawafanyia kutupatia hiyo nafasi. Na tunaomba, tunawasi utupatie hiyo nafasi. Lakini tukisimama hapa leo, tumekuja kuwasi tafadhali kaeni kitu kimoja nyuma ya Kalonzo Musyoka. Kabinda nekau Kalonzo ainene ya chathini kiene wale cha udheni kana wenu kwitha yu kitea kivila cha President unyivanini wa mwaka uu na kuliamba ya mukambe vikiena kumukwata koko kwa kumukune ya Kura towe President wa katano wa ndino Aidhuthya alama tambe itakuwa Sakura Mose kabinda nekau andikithia uendeye. Na naumaba ulo kweza ukia mana hata kwe mwembita mwabezi au mwaboye mwete tabika. Edo ay lange twasia bomwe betwe bomwe betwe bomwe toy nangwe yune ndekya dike bikie na ingi na neni enenyu na sei twada nduye kata ndo kwada ndu pige ndo laishi isembeta maya kwa makawete le yungame kumbe kukwezi. That is when they also sometimes say when the stars are aligned, the stars are getting aligned. Na tuadha nduni ele likie na
Yeah. Ndeni waomba no o mutongo wa chama cha Wiper Dr. Steven Kalonzo Musyokanu aminanotanga sakanawe ethi wa 11 ndeni wa univani munene ukite ndeni wa kukitia kibila cha o president kuma ba stadium musini wa Kitui libote amovoma Mumo TV nita wa Aida Wangile.